Radjabu, tumekuta nyumbani kwako hapa na unaweza ukajitambulisha zaidi kwa wale ambao hawakufahamu. Kwa majina yangu naitwa Nakaruti Mana Radjabu. Na ni mchezaji wa mpira. Na huu mwaka niko nacheza timu ya Interstar. Kuna nikitambo hatukoni uwanjani. Je, kuna tatizo gani ambalo linazidi kuendelea kati yako wewe na timu yako ya Interstar? Ya, ni muda mrefu sana hivi sionekani uwanjani hasa kwa hizi machi za wiki za mwisho. Palitokea matatizo tu mwekipe ya timu ya viongozi na sisi wachezaji. Lakini kabla matatizo makubwa kutokea, mimi ndo nimeanza kusimamishwa kabla ya wenzangu. Kwa sababu kuna kipindi nilifanya wiki nzima siku na kuenda mazoezini kwa tatizo tu kidogo la kimaisha nyingine. Lakini tatizo hilo na viongozi walikuwa wanalijua. Walikuwa wanalijua kwa sababu nilikuwa nawafahamisha mwanzo mpaka mwisho. Na kila kitu walikuwa wanakijua kiufupi. Lakini baada ya matatizo kuisha, nilirudi mazoezi kama kawaida. Nilipofika uwanjani pale nikajiandaa. Kipindi nataka kuingia uwanjani kufanya mazoezi na wengine, wakaniziwia, wakaniambia tena nisifanye mazoezi. Na istoshi, nikauliza wamambro wa timu wenye walikuwa pale, wakaniambia kwamba problemi zenye nilikuwa nazo sio za timu, ni za kwangu, kwa hiyo nitajijua. Nikaambia hata kama, lakini kila kitu mlikuwa mnakijua, kwa sababu problemi zote nilikuwa nazo nilikuwa nimewafahamisha, aje tena mniziwie kufanya mazoezi. Na unaona tunaandaa machi ya New Oil, ni machi inatakikana tupate pointi ili timu ibaki na msimamo mzuri kwenye ligi. Wakanijibia tu maneno ya kunipa hope sometimes ya kwamba hawanihitaji kiufupi. Nikamwambia inawezekana kuwa mnasahau, kwa sababu kama kuna mfungaji mliokuwa naye ni mimi. Na kama kuna watu wanajitolea sana kutumikia timu, baadhi ya wachezaji ni muhimu, unaona. Lakini hawakujali hicho kitu. Tukajibizana pale kidogo, pakaja mwingine sijui anahusika na nini kwenye timu. Nyie mnaweza mkamna mfahamu ni afandi. Akanifukuza pale kwenye uwanja kama mbwa yani. Akanifukuza kama mbwa, akaniambia eti nitoke na nisurudiaji pale kwa ile uwanja wa mazoezi. Sikutaka kujibizana naye mambo mengi. Nikachukua tu uamuzi wa kusema acha niende. Nikatoka nikakwenda kwa sababu nilikuwa na confidence kwamba muda ni muda unaweza kanihitajia, kwa sababu naona kama msaada tu tunatoa timu kwa naonekana. Nishaanza. Nilipotoka nikakwenda, baada ya siku tu moja wanakaribia kwenda kucheza mechi ya New Oil. Kasikia na wenzangu wengine wanawasimamisha. Na kitu kilifanya wanawasimamisha ni kwa sababu wao walisikia kama timu iko na pesa. Sasa wakataa kudai pesa zao. Kwa sababu kuna wachezaji tunadai. Kuna wenye wanadai ma recruitment zao. Kuna wenye wanadai ma mishahara. Huko unaona. Sasa kipindi wachezaji wana omba hicho kitu, viongozi wakagumka kusema kwa nini hicho kitu mnakiomba hivi wakati wa machi ya New Oil. Wachezaji wakasema kwa sababu sisi tunasikia kwamba kuna tetesi ya kwamba mnataka mkorompe wa shero wa New Oil ifunge kiurahisi. Aliyakuwa si pekee uwezo huo tuko nao, kwa sababu hata mfazi ya leo tuliifunga, ilikuwa imeshatufunga goli mbili tukaikomboa tukaiongeza. Kuna sasa wachezaji kuleta tu hiyo mada, na wao wakafika wanawafukuza kama maimbo, wakawaambia tokeni na msikujaji hata hapa na nyie. Baada hiyo machi hiyo siku wachezaji wakasema hapana, itabidi sisi tuwasubirie tu tupande tukacheze hiyo machi ili baadaye wasiseme kwamba tunatupilia ekipe. Wakaenda wakasubiria timu pale Garden Hall. Timu ikapita ikawapita huko kabisa, kama watawa utafikisi wachezaji wa Interstar wakawaacha wakakwenda. Ndio kile kipindi ulisikia wanakwenda wachezaji 12 wanakosa wakukaa pale kwenye bench. Ndio hivyo ndio tatizo lililokuwa kwa ekipe hadi leo hii. Bado tunadai mambo yetu, tulisubiri tuone kama hata viongozi wanaweza wakasema acha tuwaite wachezaji tuambie kwamba matatizo yetu tutayatatua polepole ili waje wacheze, kwa sababu kwa sisi wachezaji ambao tumesimamishwa hakuna hata umoja mwanakata kwenda kuchezea timu, hakuna hata umoja. Na kama kawaida mtu akisimamishwa kazi inabidi awe na barua ya kusimamisha kazi. Je, umepewa barua ya kusimamisha kazi?
Hiyo hapo mpaka sasa hivi mimi nimechanganya kidogo, lakini kitu ambacho nishawaambia hata wao, mimi mshanisimamisha ni kama mmeniuia mambo mengi sana. Sababu mnakuwa mji mtu anajipanga aje msimu huyu. Ulisho sasa hivi mshanisimamisha, lakini mmesimamisha kwa mdomo tu. Kunipa barua ni aje. Kwa sababu hiyo kama mmeamua kunisimamisha, basi mnipe barua ya kuonyesha kwamba nimesimamishwa na mnilipe haki yangu kama jinsi mkataba unaongea. Ulishaona, lakini mpaka sasa hajasema kitu, ikabidi tukaamua kuchukua uamuzi wa kusema tuandike barua kwa federasyo, tuone kama federasyo itatusaidia. Mpaka sasa tunaona kama federasyo haijafuatilia kesi vizuri. Unaona, sijui labda kuna sababu zingine, sijui. Ndio hivyo. Mimi nilikuwa na ukaribu sana President Abdul kutokana na mambo mengine mengine tu ya kimaisha, lakini na mimi ni jeru wake kwa sasa. Unaona, nimekwenda mwendo istari ni kushapa jeru wake tayari. Unaona, hichi kitu cha kusema kwamba President Abdul anashawishi wachezaji ni kitu ambacho ukifuatilia vizuri hakieleweki. Kwa sababu kipindi kwanza wanamnyang'anya uongozi bila hata yeye kujua, hakuambia wachezaji wasimamishi. Tuliendelea tunacheza na timu iliendelea kupata matunda mazuri. Unaona, tulijituma sana na alikuwa ishasimamishwa bila hata kujua. Light ingelikuwa ni yeye mpaka sasa angetuambia bwana wachezaji wangu wote msicheze tena. Lakini kiukweli, wallahi dini ya Mungu, Abdul hajawahi kutuambia hata siku moja simamisheni msicheze au msiende kwa mazoezi, hapana. Hata siku hii, hata siku moja. Bali sisi wachezaji ndio tunaamua, tunasema kwamba sisi tunakwenda mazoezini. Mara nyingi tukirudi mazoezini wanatufukuza. Tunarudi mazoezini wanatufukuza, wanatuambia hamtafanya mazoezi mdeni. Huko ananisikia. Lakini Abdul hajawahi kutukataza hicho kitu. Wala Abdul hakuwahi kufanya kutuita eti tukae, tujadiliane gisi tunaweza tukaacha kuchezea Interstate. Interstate sisi ndio tulifanya nayo mkataba. Hatukufanya mkataba na Abdul. Huko naona. Tena kingine kitu, waache kumwazia vingine, kwa sababu nikitizama si kwamba eti mimi namtetea tu kwa sababu kwa hivi ni mpenzi wangu. Hapana. Nikitizama hizi matches zetu tunapata matunda mazuri. Alikuwa hayuko mtimu Abdul. Lakini alikuwa na mchango mkubwa sana bila wao kujua wale viongozi wengine, kwa sababu kuna mambo mengine yako kwenye mkataba wao walikuwa hayatimizaji tena. Uko naona. Sasa ilikuwa inabidi ukienda kuambia unaonekana mtu mbaya. Wanakujibia maneno mabaya na unakuwa unaandaa mechi, unajikuta mkichwa hauko sawa. Ilikuwa inatubidi sisi tumsogelee President Abdul, kama kisi ni president wetu wa d'origine. Tunamwambia kiukweli alikuwa anatatua hayo matatizo. Alikuwa anatusaidia kabisa. Ukiwa na shida kama hivi kwenye mkataba pako panaandikwa kwamba hata nyumba timu na pasha kwenda kulipia. Sasa hivi kuna wachezaji hata wa kigeni wako hapa sasa hivi, hata kula kwa hivi ni shida. Uko na kuna wengine Abdul ndo anawahudumia. Uko na hayuko tena kwenye timu. Sasa zile motivation nyingi nyingi zilikuwa zinatupa uwezo wa kujituma sana kwenye uwanja, Abdul alikuwa anazifanya. Na ndo hayuko mtimu. Sasa aje leo wamfike ile balaa kwamba eti yeye ndo anatusimamisha. So yeye kwa sababu gani? Wao walichokosa ni sisi kutuita. Mchezaji ni mtu wa kawaida sana. Unaweza ukamuita ukamwambia bana, kama kisa ulikuwa unatuambia hata mwanzo, subirieni kweli mna haki ya kudai. Lakini acha kwanza tuipeleke taratibu. Tuchezeni mechi. Fanyeni mazoezi, tujitume ili timu ibaki nafasi nzuri. Matatizo tunaenda tunayatatua polepole, kwa sababu kweli Interstate ilikuwa haina matatizo sana. Ni hizo tu chokochoko zimetokea, ndo sometimes mtu anaona kama pana kitu kinajificha ndani ya Interstate. Pana kitu kabisa, kwa sababu tokea baadhi ya viongozi wa moja moja waliingia mu Interstate, Interstate ilianza kuvurugika. Ilianza kuvurugika kabisa. Tena taratibu sasa hivi watu wengi wanakuja kuona matatizo huko mu Interstate kipindi cha 4 tare. Sasa hivi tunachukia si wajeuri kuona timu tulipambania leo wanatusimamisha, na timu iko inajidimia, tuko uhai, tuko na nguvu za kwenda kutumikia timu. Kinakosa tu ni reconciliation kuongea. President ongelee kwa wachezaji, aseme kwamba hata mchezaji anaweza toka mdanganya, lakini ukamwonyesha kama unaelewa venye anahitaji yeye, si ndio hivyo? Kwa sababu ni timu nyingi wachezaji wanakuwa wanadai hapa Burundi, lakini viongozi sasa inatokana na kauli zao wanazo ongea na wachezaji. Mimi naona ni hicho. Ni kipi ambacho naomba uongozi wa shirikisho la soka la mpira wa miguu FFB? Mimi kitu chenyeomba uongozi wa shirikisho la soka la mpira wa miguu FFB, ningeomba waangalie
waangalie kesi yetu, si wachezaji wenye walisimamishwa na viongozi, watuite, watusikilize, waone watalitatua vipi, kwa sababu kifupi mpira ndio maisha yetu sisi. Mpira ndio maisha yetu sisi, na kila mtu anacheza na malengo, lakini kuna kipindi malengo yako yanakata kutokana na matatizo yenye uko na ndio unapitia. Unaona kama hivi performance nyingi ya wachezaji wa Inter Star ilipo iko juu, unaona ile kuwasimamisha ni kama unawauia. Na hii ni fase de tour, ni fase ya mchezaji kujionyesha performance yake ipo aje, ili aone mwaka kesho atafikia wapi. Sasa hivi bako ma nation team nyingi sana, nyingi sana bako ma U23 au U20, ma yuko mbio zingine hata sijui, labda wanaweza kwenda wanachukua wachezaji. Sasa hivi mchezaji wamemsimamisha, watamwona aje tena huko naona. Na kingine kitu ni kutupia reputation. Kwa sababu gani? Watu waelewe aina moja. Kuna mtu mwingine anafika naelewa kwamba labda wale wachezaji wamesimamishwa wana adabu huko naona. Lakini ukija kusikia kiundani, kiukweli sisi tumesimamishwa hatuna hatia. Na kama tungekuwa tuko na hatia ni kesi ya kumalizikia timu. Tungeongea tu timu, vitu ikaisha. Lakini sio vitu ya kungoja kutoka toka nje huko naona. Mambo kama sasa ningeomba uongozi wa FFB iangalie fuatilie hili jambo, kwa sababu naona kama penye Inter Star iko inaelekea sio pazuri. Alafu kingine, wafuatilie haki zetu, washa tusimamisha basi watulipe kama jinsi mkataba unasema. Tunashukuru. Mimi nashukuru sana.